sana ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu. Mimi naitwa Dr. Nature ama Dr. Yusufu. Ni daktari wa magonjwa ya binadamu na ninawasaidia watu kupunguza mafuta ya mwili kwa maana ya uzito na kitambi kwa kutumia njia ambazo ni za uhakika, lakini njia ambazo ni endelevu na salama kiafya. Nimeshafanya hivyo kwa watu wengi sana, mamia ya watu, na leo pia nitakuonesha njia ambazo njia 4 ambazo watu wamekuwa wakizitumia na kufikia mafanikio yao kabisa. Kisha kwamba unaangalia mpaka mwisho, kwa sababu ile njia ya 4 ni njia ambayo imewasaidia wengi kupungua uzito na kitambi bila kufanya mazoezi, bila kufanya diet. Kwa hiyo nawe pia inaweza kukurahisishia safari yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba hautoi kwenye video hii, unaangalia mpaka mwisho. Mimi kama daktari nafahamu umuhimu wa kupunguza uzito, kwa sababu uzito mkubwa ni kihatarishi cha kupata magonjwa mengi sugu, ikiwemo kisukari, pressure na magonjwa mengine zaidi ya 25 kama magonjwa ya mifupa, magonjwa ya magoti na magonjwa mengine kibao. Kuna ukiachilia mbali zile kero za hapa na pale, huwezi kuvaa nguo zako ambazo unazipenda, unakuwa na shape ambayo sio nzuri, huwezi kufanya mambo yako mbalimbali kirahisi vile ambavyo unataka, matatizo ya figo, matatizo ya ini, huwezi kufanya shughuli zako vizuri, lakini pia hata kwenye mambo ya uzazi pia inakuwa ni changamoto. Kama mwanamke huwezi kupata mimba vizuri, kwa maana huwezi kupata mimba mapema, lakini pia kwa mwanaume huwezi kumridhisha mwenzako kwa sababu unakuwa mzito na unakuwa hauwezi kuperform vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kwa kupunguza tu uzito, kuondoa kitambi, unajiweka katika mazingira mazuri ya kuwa na afya njema. Sasa fahamu kwamba inawezekana ikawa umeshajaribu njia nyingi sana za kupunguza uzito. Umejaribu diet ile, umejaribu diet hii, umejaribu dawa ile, umejaribu dawa hii, umekwenda gym, umefanya mazoezi, umejiunga na program za mazoezi, lakini bado hujafikia malengo. Unapiga mark time au unapungua, unarudi tena kwa kasi zaidi. Katika video hii na kuonesha njia ambazo unaweza kuzitumia kwa maisha yako yote na ikakusaidia kuweza kufikia lengo na kuweza kufanya uzito huo uweze kubaki siku zote. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaanza nayo ni chakula kwa kweli. Kwa sababu kile ambacho unakula ndicho ambacho kinakufanya uwe hivyo ilivyo. Na kwa mtu ambaye tayari una mafuta mengi mwilini na kitambi au una uzito mkubwa, tayari ule uwezo wa mwili kuweza kumeng'enya chakula umeshaathiriwa, kwa maana ya kwamba una hamu kubwa ya kula, unataka kula mara kwa mara, kwa hiyo unazidi kuongeza mafuta zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kupata chakula ambacho katika hatua hii ya kwanza kitakusaidia kuweza kurudisha mawasiliano ya mwili ili uweze kuwa na appetite kidogo, kwa maana ya kwamba appetite ile ya kawaida, ili usiwe unakula sana. Na katika namna hii kuna plani ya chakula ambayo nimeiweka, ni nzuri sana, rahisi, ambayo unaweza ukaifuata pia nawe ikakusaidia. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, ongeza wingi wa matunda kwenye chakula chako, kwa maana ifuatayo. Asubuhi unapoamka, asubuhi inamaanisha toka umeamka mpaka saa 6 mchana, hiyo yote ni asubuhi. We muda huo piga zako matunda ya kutosha. Chagua matunda aina 3, aina 4, katakata pamoja, yaweke pale, kula mengi ya kutosha. Ukisikia kuna njaa imerudi labda kabla ya saa 6, kula mengine mengi. Kwa siku za mwanzoni njaa inakuwa inakuja, inaweza kaa inakuja tena, sababu mwili bado haujazoea kuchoma mafuta, bado unatumia glucose sana. Kwa siku za mwanzoni ukisikia njaa tena, kula mengine. Kama haijafika saa 6, kula matunda muda huo mengi kadri ambavyo unatosha. Usijali kuhusiana na matunda yale ambayo ni matamu kama maembe, machungwa, mapapai, ndizi. Yote haya ni matunda mazuri ambayo unaweza ukala. Sukari ya matunda ni tofauti kabisa na sukari zingine ambazo unaweza ukawa unazifahamu. Kwa hiyo hata kama una shida ya magonjwa si pressure, sukari na nini, bado unaweza ukafanya hii diet ikakusaidia kupunguza uzito. Kwa hiyo fanya hivyo asubuhi, kula ya kutosha. Baada ya muda utaona zile njaa zinaisha hata kwa kufanya hivyo ya matunda. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukao unakula papai, ukaamka ukala papai, njaa itakuuma sana kama ni mwanzoni. Lakini baada ya wiki 2 utaanza kuona hata ukila papai unaweza ukakaa ukafika mpaka mchana mpaka jioni na ukawa hausikii njaa za mara kwa mara. Lakini kwa hapa mwanzoni jitahidi hivyo, kadri unavyosikia njaa, kula mapai mengine au matunda mengine ambayo umeyachagua kwa kipindi hiki cha asubuhi. Alafu sasa mchana unatakiwa kufanya ni kula kachumbari kabla ya chakula kingine. Kachumbari inamaanisha nini? Kachumbari inamaanisha mboga mbichi. Unazikatakata mboga mbichi unatumia kabla ya chakula. Mboga mbichi ni zipi ambazo unaweza ukakatakata? Unaweza ukaweka nyanya,
ukaweka matango, ukaweka pilipili hoho, ukaweka karoti, unaweza kuweka parachichi, unaweza kukamlia na ndimu, unaweza kuweka vipande vya nazi, unaweza kuweka vitunguu maji. Vyote hivi ni vitu ambavyo unaweza kuviweka kwenye kachumbari. Kwa hiyo unaweza kuchagua hata aina 3, aina 4 ambao unaweza ukavipata, ukakatakata, ukatengeneza bakuli la kachumbari. Kachumbari ina faida kubwa sana kwenye chakula, na hasa unapokuwa na kila kabla ya kile chakula kingine, kwa sababu kwenye kachumbari kuna zile dawa ambazo zinasaidia chakula kiweze kumeng'enywa vizuri. Kwa sababu kumbuka, watu wengi ambao tayari unakuwa na mafuta mengi kwenye mwili, unakuwa na uzito mkubwa, hata mwili wako wenyewe kumeng'enya chakula unakuwa tayari ushakuwa mzito. Hizo tezi kutoa zile dawa za kumeng'enya chakula inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo vyakula vingi vinakuwa havimeng'enyi vile ambavyo inapaswa. Kwa hiyo unapokuwa unaongeza kama hizi kachumbari, zinakusaidia kile chakula pia ambacho unakula baada ya kula kachumbari kiweze kumeng'enywa vizuri. Lakini pia kachumbari ina nyuzi lishe nyingi sana, hizi fibers, ambazo hizi fibers zinasaidia kuzuia kiwango kikubwa cha sukari kisiingie kwenye damu kutoka kwenye kile chakula ambacho utakula. Lakini pia hizi nyuzi lishe zinasaidia kukufanya ujisikie umeshiba mapema kuliko ungekula kile chakula peke yake. Labda kwa mfano unataka kula ugali. Kwa hiyo maana yake ukila kachumbari kabla ya ugali, maana yake utakula ugali tu kiasi na utajisikia umeshiba. Lakini pia ile sukari nyingi ambayo wanga ambapo kwenye ugali hautaingia mwingi kama ambavyo utakula ugali peke yake bila kula kachumbari. Kwa hiyo kwa maana hiyo inakusaidia kutibu mwili, lakini pia kukupunguzia madhara ambayo yatakuwa yanatokana na kile chakula kingine ambacho unakula. Kwa hiyo unatengeneza kachumbari, unakula, alafu then unakula chakula chako kile kingine. Na hakuna haja ya kuweka chumvi kwenye kachumbari. Kamlia ndimu au weka vinegar, inasaidia kufanya ile kachumbari inakuwa na taste nzuri. Na hakuna haja pia ya kubreak gap kati ya kachumbari ambayo umekula pamoja na kile chakula kingine. Yaani hamna haja ya kusema umekula kachumbari sasa hivi ukasubiri labda dakika 2-3, hapana. Ukishamaliza tu kachumbari yako, unaweza ukaendelea na kile chakula kingine. Na inaruhusiwa pia unaweza ukala kachumbari peke yake. Kwa hiyo kile chakula kingine ni kipi? Chakula kingine ni vizuri kikawa chakula ambacho kimetokana na mimea katika uasili wake. Vyakula vingi vya mimea vina dawa zake, vyakula vingi vya mimea vina nyuzi lishe. Nyuzi lishe zile ambazo nimezieleza hapo mwanzo zinasaidia kukufanya ujisikie umeshiba, zinakufanya ujisikie ile nishati ya kwenye chakula inatolewa kidogo kidogo kuingia kwenye damu, kwa hiyo haingii nyingi kasababisha ukawa unanenepeana. Kwa hiyo vyakula vya mimea pendelea kula vingi zaidi. Kwa hiyo umekula kachumbari, kula vyakula vyako vya mimea. Yaani vipi? Ni kama hivyo nafaka nzima, kwa mfano mahindi, ulezi, mtama na kuendelea. Vyakula vingine ni kama jamii ya kunde, kwa maana ya kunde zenyewe, maharage, choroko, dengu, mbaazi na kuendelea. Vyakula vingine ni kama jamii ya mboga, jamii labda ya mizizi kama viazi, mihogo na kuendelea. Kwa hiyo vyakula kama hivi vyote unaweza mboga za majani ni vyakula vizuri sana. Cha muhimu kimetokana na mimea, halafu hakijachakatwa sana kiwandani. Hivyo vyakula ni vizuri kula baada ya nini? Ya kula kuwa umekula kachumbari. Kwa hiyo ukifanya hivyo mchana, unafanya pia hivyo na jioni. Sio lazima chakula ambacho umekula mchana ule pia na jioni, lakini pia unafanya tu formula ni ile ile kwamba kachumbari then kile chakula chako kingine. Inaweza kama ni hicho chakula ambacho unakula kila siku cha kawaida, lakini ukitanguliza kachumbari kwa kweli inaleta matokeo tofauti sana. Nadhani hapo utakuwa umenifahamu vizuri. Kwa hiyo ukifanya hivi, lakini kile chakula cha jioni jitahidi unakula mapema, yani siwe usiku umeenda sana. Kwa kabla ya saa 2 hapo unakuwa umekula saa 1, saa 12. Ukila mapema zaidi saa 11, saa 12 inakuwa ni nzuri zaidi, alafu mpaka kesho tena. Kwa hiyo ukifanya haka utaratibu kakula, ni utaratibu fulani ambako haka kulazimishi kufanya vitu vingi vya tofauti, lakini ukifanya tu hivi utaratibu huu inakusaidia, unaweza ukaanza kupungua vizuri. Kitu kingine ambacho unaweza ukakiongeza pia kwenye hii namna ya kula, unaruhusiwa pia kunywa chai ya viungo, sio chai ile ya majani ya kawaida. Chai ya viungo, kwa mfano viungo mbalimbali kama karafuu, mdalasini, manjano, mchai na kuendelea. Unaweza ukanywa muda wote unataka. Inaweza kama ni asubuhi unapenda kunywa asubuhi, au kunywa muda mchana au muda wa jioni, ni wewe mwenyewe. Lakini usiweke sukari, unaweka nini? Asali. Kwamba labda uko busy sana kiasi kwamba mazingira yako labda hayakuruhusu kuweza kupata hizo kachumbari
au kula matunda asubuhi. Kwa mfano mtu unafanya kazi ngumu sana, labda za kuendesha toroli au unajenga au unafanya kazi fulani ambayo inatumia nishati nyingi sana, kwa hiyo asubuhi unatakiwa ule ya kutosha. Kama ni mtu wa namna hiyo, fanya namna ifuatayo. Utakula vyakula vingi ambavyo vimetokana na mimea sana sana. Vyakula vya wanyama, nyama, mayai, samaki na nini, unaweza ukavipunguza, ukaviweka vikawa vichache sana kulingana kadri ambavyo unaweza. Vingi weka vya mimea kwa sababu ndio ambavyo vitakusaidia. Kwa hiyo asubuhi unaweza ukaamka ukala hicho chakula chako cha mimea. Unaweza ukatanguliza kachumbari labda asubuhi, lakini ukala na kile chakula chako kingine. Ukala ile asubuhi, hakikisha kwamba mlo wako asubuhi unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule wa mchana na kuliko ule wa jioni. Kwa hiyo wa asubuhi unakuwa ni mkubwa zaidi. Ule mlo wako unaoanza nao kabla hujaenda kazini, unaanza nao mlo ambao ni mkubwa zaidi. Mkubwa zaidi ili uweze kukusaidia kupatia nishati ya siku nzima. Hata kama unakula mara moja kwa siku. Kwa sababu inawezekana ukawa unakula mara moja lakini unashangaa unanenepeana tu. Angalia. Ukila mara moja, jitahidi huo mlo uliokula uwe ni asubuhi au uwe ni mchana. Lakini usije ukala mlo mmoja alafu unakula jioni, kwa sababu ile nishati yote ambayo umekula inakuja kubadilika, inakuja kuwa mafuta baadaye, kwa sababu wakati wa jioni baadaye utaenda kulala, utakuwa hauna kazi yoyote ya kufanya. Kwa hiyo maana yake yale mafuta, ile nishati yote ambayo umekula itabadilika, inakuwa mafuta, inatunzwa kwenye mwili. Kwa hiyo inakuwa inakuchelewesha sana na kupatia changamoto. Kwa hiyo hata kama unakula mlo mmoja, hakikisha kwamba sio mlo wa jioni, uwe ni mlo angalau hasa wa asubuhi au mlo wa mchana. Kitu cha pili ni swala zima la usingizi. Usingizi unafanya tofauti kubwa sana. Ikitokea kuna watu wawili ambao wanakula chakula sawa. Huyu labda anakula labda tuseme wali na maharage, na huyu wali na maharage. Wote wanakula chakula sawa. Lakini huyu mmoja analala masaa 5, huyu mmoja analala masaa 7 mpaka 8. Huyu ambaye analala masaa 8 au masaa 7 usiku anapungua mara 2 ya huyu mwingine. Japokuwa wote wanakula chakula cha aina moja. Tofauti moja lakini inafanya tofauti mara 2. Yaani kwa mfano huyu atapungua labda 5, huyu atapungua 10 kwa sababu analala usiku vizuri. Kwa sababu wakati wa usiku zile homoni za kusaidia mwili uweze kuchoma mafuta zinatengenezwa, zinazalishwa vizuri. Kwa hiyo huyu anakuwa anachoma mafuta zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo hakikisha kwamba pamoja na yote haya unayofanya, jitahidi sana ulale mapema usiku, kwa maana ya kwamba kati ya saa 4 na saa 10 uwe ni muda ambao umelala usingizi, kwa sababu muda huo ndipo ambapo homoni zinazaliwa au homoni zinatengenezwa kwa ajili ya kusaidia kuchoma mafuta haraka. Jambo la tatu ni mazoezi. Mazoezi kwa wengi yamepewa kipaumbele, yamekuwa ndo kitu cha kwanza. Ukishaongezeka tu unapewa mashauri kibao ya kufanya mazoezi. Lakini kiukweli kabisa mazoezi yana sehemu ndogo, yani sio zaidi ya robo kwenye swala zima la wewe kupungua. Na sehemu ndogo sana. Lakini ni ya muhimu pia kusaidia kuweza kupungua vizuri na kuwa pia in shape, kwa sababu unakipungua ukiwa pia unafanya na mazoezi, inakusaidia unajenga misuli, unakuwa katika shape nzuri, lakini unakuwa pia imara. Mazoezi gani ambayo yanafaa? Mazoezi ya aina zote ambayo yanakusaidia kujishughulisha. Kwa mfano, mazoezi bora kabisa ambayo unaweza kuyafanya bila kuhangaika ni mazoezi ya kutembea. Kwa mfano, hata kama uko busy, gari lako unaweza kulipaki mbali kabla ya kufika ofisini ukatembea, na ukatembea pia wakati wa kurudi kupanda gari kwenda nyumbani. Au namna yoyote jitahidi kupata muda angalau hata dakika 45 mpaka lisaa angalau la kutembea kwa siku. Tembea inakusaidia kufanya unakuwa fit na inakuongezea alama pia kwenye swala zima la kupungua. Mazoezi mengine mazuri ni mazoezi yale ambayo ni ya kufanya kazi. Kama unafanya kazi ambazo zinakufanya unakuwa active, kazi ambazo zinakutoa jasho, kazi ambazo zinatumia nguvu, ni kazi nzuri sana ambazo zinakutaka ufanye mazoezi, lakini pia unakuwa umefanya mazoezi katika namna ya tija. Mazoezi mengine ni kama kuendesha baiskeli, mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kucheza. Kila mazoezi ambayo yanakufanya unachangamka, unatoka jasho, unaongeza kasi ya kupumua, yote ni mazoezi mazuri kwa ajili ya kukusaidia kuweza kuongeza kasi ya kuchoma mafuta na kuweka katika shape nzuri. Lakini kuna mazoezi mengine ambayo hayasaidii kabisa kupungua. Kwa mfano, ukifanya mazoezi ndani ya gym yenye AC, hautapungua. Kwa sababu ukishatoka mle ndani utakwenda kula zaidi kuliko ambavyo ulikuwa unahitaji. Kitu kingine, ukifanya mazoezi ya kuogelea pia hayasaidii kupungua.
Ukifanya mazoezi hayo, tafiti zinaonyesha kabisa kwamba mtu anayofanya mazoezi ya kuogelea kwa ajili ya lengo la kupungua hachomi mafuta yote zaidi, atakula zaidi. Kwa hiyo mazoezi hayo ya namna hiyo kwenye maji au mazoezi ya kufanya gym ambayo ina AC sio mazoezi mazuri. Kwa hiyo fanya mazoezi mengine yote ambayo nimeyataja. Njia ya 4 ambayo unaweza ukaitumia ni Easy Chopper. Easy Chopper ni product ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kukusaidia kuongezea mwili kasi ya kuchoma mafuta. Hii ni product ambayo imewasaidia watu ambao hata hawezi kufanya mazoezi au hawezi kufanya diet. Inawasaidia kuweza kuongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta. Kwa hiyo unaweza ukapungua hata kama haufanyi mazoezi, hata kama haufanyi diet. Lakini ukifanya hivyo vitu vingine ambavyo nimevitaja hapo pamoja na Easy Chopper, maana yake matokeo yanakuwa ni makubwa zaidi. Easy Chopper ni dawa ya asili ambayo inaongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta. Kwa hiyo maana yake unapunguza uzito pamoja na kitambi bila kuhangaika. Kwa maana ya kwamba ukiwa umelala kabisa. Jinsi inavyofanya kazi, wakati yale mafuta yanapohamasisha yaweze kuchomwa kutoka kwenye mwili. Yale mafuta, kwa sababu mafuta siku zote ni ghala la kutunzia nishati. Kwa hiyo yale mafuta yanapochomwa yanabadilika yanakuwa nishati. Kwa hiyo mwili unayatumia yale mafuta kama nishati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwili unakuwa na nguvu zaidi na unapunguza hamu ya kula. Kwa hiyo inachoma mafuta, yale mafuta yanasaidia kupunguza hamu ya kula. Kwa hiyo ile ya kula mara kwa mara unakuwa hauna. Unakula kidogo, unajisikia kushiba, lakini bado ukijisikia una nguvu. Kwa hiyo sio dawa ya kuharisha kama ambavyo dawa zingine ambazo zinakufanya unakuwa mgonjwa tena. Hii dawa inakufanya unakuwa imara na inapunguza yale mafuta kwa namna hiyo ya kufanya usijisikie kula. Kwa hiyo zile njaa za mara kwa mara zinakuwa zinaisha. Na ni salama kabisa kiafya, haina madhara yoyote. Zaidi tu ina faida kibao. Kwa mfano inasaidia kutibu madonda ya tumbo. Kama una shida ya vidonda vya tumbo pia inatibu vizuri. Huenda hata kabla hujapungua utakuwa umeshapona. Kama una UTI sugu pia inasaidia sana. Of course hizi sizitambulishi sana kwako kwa sababu ni side benefits, lakini nachokisema zaidi ni swala zima la kupunguza mafuta kwa maana ya kitambi pamoja na uzito mkubwa. Lakini bonus zingine kama hizo za kutibu magonjwa mengine utazipata huko. Kwamba ni product ambayo inafanya kazi nyingi sana, lakini zaidi nimefocus hapo kwenye swala zima la kuchoma mafuta, kupunguza kitambi pamoja na uzito mkubwa. Matumizi yake ni kwamba unatumia tu kama chai, kwa sababu nimeitengeneza ni kama supplement ambayo unaweza ukaitumia kama chai. Kwa maana ya kwamba kijiko kimoja cha dawa unaweka kwenye maji ya moto, kikombe kimoja, unakoroga tu pale, unakunywa asubuhi kabla ya kula, unakunywa pia na jioni kabla ya kula. Matokeo yake unayaona taratibu. Kwa sababu sio dawa ya kuharisha labda au dawa ya kufanya upungue ghafla, hapana. Unapungua taratibu. Kwa hiyo kadri ambavyo unakuwa unatumia, unaona kabisa jinsi ambavyo matokeo yake unayapata. Na kwa mwezi, kwa watu wengi ambao wametumia, wanapungua kati ya kilo 2 mpaka kilo 8 hapo katikati. Kati ya kilo 2 mpaka kilo 8. Kwa hiyo kutegemea pia na mambo ambayo unayafanya. Yale mambo matatu ambayo nimeyazungumza hapo awali. Kama ufanye kabisa yote, inawezekana ukapungua hapo kilo za chini labda kilo 2, 3, 5. Lakini kama unafanya na mengine yale ya pale juu, maana yake unaweza ukaenda kwenye hizo za 6, 7, 8. Lakini kila mtu anapungua vizuri bila kutoa jasho. Kwa hiyo hizi Chopper imewasaidia watu wengi sana kuweza kupungua bila kuhangaika. Hata ambao walikuwa busy, wana muda wa mazoezi wala kufanya diet, lakini kutumia hizi Chopper imekuwa ni msaada sana. Nataka nikuoneshe wachache ambao wamefanya hivyo na wamefanikiwa. Unayemuona mbele yako ni Bwana Gabriel ambaye alikuwa na kilo 96, amepunguza mpaka sasa hivi ana kilo 86. Maendeleo yake ni mazuri, anaelekea kupungua mpaka afikie lengo la kilo 75. Na kwa sasa hivi anafurahia sana maisha kama hivyo unamuona. Alikuwa mnene sana, tumbo lilikuwa linamletea shida, lakini mpaka leo anafurahia. Na huyu mwingine amepunguza kilo 10, alikuwa hivi unavyomuona. Tukachati hapo, alikuwa anahitaji dawa, tukafanya namna, nikamtumia dawa na dawa ikamfikia, akatumia ndani ya mwezi mmoja akapungua kilo 10. Na hao wengine kama unavyoona, before alikuwa hivi, kafanya mazoezi, chakula hai kama ambavyo nitakufundisha pia, naye pia akapungua, akapendeza kama vile ambavyo unamuona. Kwa hiyo unakuwa cute, unapendeza na haukondi au kuonekana umeanza kuzeeka kwa sababu umepungua.
na wengine kama hivyo before and after kama unavyoona wanaendelea vizuri. Kwa hiyo wewe pia inawezekana kabisa ukapata matokeo kama haya, uende na makubwa kuliko haya. Bei ya Easy Chopper ni shilingi 50,000. Hii ni kopo ambayo unaitumia kwa mwezi mzima. Ile kilo zote ambazo nilikwambia unaweza kupunguza kwa hii kopo moja, shilingi 50,000. Na ukipata hii Easy Chopper, ukilipia Easy Chopper ukiipata, na kupatia bonus 2 kubwa sana ambazo hautaki kuzikosa. Bonus ya kwanza nitakuunganisha kwenye group kwa ajili ya kupata dondoo mbalimbali na mafundisho mbalimbali na kushiriki pamoja na wengine zaidi ya 600 ya kwenye safari yako ya kuweza kupungua uzito. Unahitaji support, unahitaji pia kuwa na wenzako kwa ajili ya kusaidiana katika safari hii. Kwa hiyo nitakuunganisha pia kwenye grupu ambalo thamani yake kwa kawaida inatakiwa iwe 50,000, lakini nitakupa bonus kwa sababu umeweza kupata Easy Chopper. Lakini bonus ya pili nitakupatia ratiba, kitabu kadogo kwenye ratiba mfano kama ya siku 7 ambao unaweza ukaitumia ukaanza kufanya ile utaratibu wa chakula ambao nimekwambia hapo juu, ambao thamani yake ni kama 5,000 hivi. Kwa maana yake unakuwa umeokoa kama 55,000 kwa kupata Easy Chopper. Kwa hiyo unatakiwa ulipie labda 105,000, lakini ukilipia 50,000 kwa ajili ya kupata Easy Chopper unapata na bonus ya hivyo vitu vyote viwili. Na jinsi ya kupata, unaweza ukafanya mawasiliano na mimi. Namba yangu ya simu ni 0767759137. Fanya mawasiliano na mimi niko Moshi. Mikoa yote Tanzania bara pamoja na visiwani kwa maana ya Zanzibar tunatuma, na nchi jirani kwa mfano Burundi, Kenya, Nairobi, Mombasa tunatuma. Kwa hiyo kama upo kwenye maeneo kama hayo, unaweza tukafanya mawasiliano nikakutumia. Na namna hii ni njia ambazo ni rahisi sana ambazo unaweza ukazitumia. Unaweza kaanza na njia yoyote ambayo katika hizi ambazo nimezisema ikakusaidia kuweza kuondoa changamoto yako na kurahisisha safari yako ya kupungua uzito ama kitambi ambao unaifanya. Mimi nakutakia kila laheri na Mungu akusaidie ukaweza kufikia lengo lako. Mimi naitwa Dr. Nature, hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.